Ni wewe. Ah? Eh. Uko sawa? Niko sawa. Mbona umejavaa trouser leo? Sidagi na trouser. Ukuja kitrouser. Kwanza. Na black kesha. Nywele umetengeneza? Eh. Umerudi nomo? Eh. Ebu angalia huyu mdada. Iko wapi kuhangaika? Iko wapi kuhangaika? Iko wapi kuhangaika? Iko wapi kuhangaika? Weka hapa. Leta hapa. Leta kuhangaika. Fire on you. Fire lover. Ngaikia hapa. Sibukia hapa. Sibukia hapa. Sibuka kabisa. Sibuka. Toa masubuko. Toa masubuko na mahangaiko. Hebu onyesha ishara zako. Onyesha vizuri. Onyesha. Onyesha vizuri. Hiyo ni ya nini? Hiyo ndio nini? Onyesha ni nini hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ndio nini? Ongea. Hiyo ndio nini? Hiyo ni nini? Nini? Toa yote. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Toa zote. Toa. And I command you to disappear out of the spirit. 1, 2, 3. Oh. Amka sasa. Hivyo ndivyo nimewapandia kwa roho zenu. Hivyo ndivyo nimewapandia kwa roho zenu. Nimewaregeshia ma karemo yuko huyu. Umejuaje nyuma iko ingine? Gai. Amejikua paka ile ilikuwa nyuma. Unaitwa nani? Umeteseka? Kabisa. Mi kwa babangu mitoka ndisema sijao tenda kumtijenda kazi vizuri. Juu ya nini? Wakati nimesema nitakuwa driver, nikakosa kazi na nikakosa. Unajua kuendesha gari? Alafu? Sasa sijui ilienda aje, mtoto wangu ameingia sekondari. Unafanya kwa matatu? Wewe ni conductor? Nilikuwa conductor, sasa wakati nilisema nitakuwa driver, sasa kazi yangu ikaisha mpaka ya conductor yenye napata sasa zingine ni ya kulipisa ya school. Ya kulipisa? Ya kuwa conductor ya school, sasa zingine nakosa. Wapi, Nairobi? Nilikuwa naenda Kitui na Mwingi. Hii barabara? Sasa zingine tunaenda Nairobi. Mbona unapenda kuwa kama mwanaume? Hata nilikuwa nimeenda kutafuta job, sasa nikasema nikuje chache. Kwa nini unakaa kama mwanaume? Ni mahali nimefika siku hizi, nilisema nitakaa hivyo. Nilikuwa nimehalausha namba kama kawaida, lakini nikakumbuka leo ni Thursday, nikasema lazima nikuje hata kama niko na uniform. Yo, sasa ulikuwa mpangisha pesa ngapi? Oh my God, look at this. Easy, mbele na nyuma, umetoa sadaka? Hapana, nimeenda kutoa mara ya kwanza ikakata, nikilipa na simu jini nilikuwa na fuliza ya 92, nikakata ya mbele ya kwanza. Fuliza? Ya ngapi? Nilikuwa nimeeka sumu, sasa nilikuwa na siringi 92. Sasa nilikuwa nataka nitoe sadaka ya 50. Ya 50? Yeah. Ukakuta uko na fuliza? Ikakata. Oh. Tuba hapo sema kwisha. Na uchungu. Sema kwisha. Tuma tumeachania hapo. Tumeachania. Mimi nime tajirika. Ndaka wende uchome inywele. Sawa. Eh? Ndaka inywele achome. Unaona vile imekaa? Si inaweza kuwa ndefu? Eh? Ni refu? Ni refu sana? Ii na yangu. Haiwezi toshana. Asa kutaka kuona ikiwa imepakwa vizuri. Si ndio? Yeah. Kuosha na mafuta. Ulikuwa unasikia nini? Nilifika mahali ya kuchanganyikiwa kabisa. Confusion. Eh. Uko wazimu? Hapana. Ni shida. Eh. Ilikuwa ni nini? Nilifika mahali nikakosa kazi mpaka nikachanganyikiwa. Ukakosa kazi? Mpaka nikachanganyikiwa. Kwa nini uchanganyikiwa? Sasa kuna watu wana kazi hapa? Mimi sijui kwa nini nilichanganyikiwa. Hiyo maisha ilikuwa yako? Ilianzaje?
Mi wacha niseme nilianza waka. Uliambia ulikuwa kondakta wa matatu. Twende. Wakati nilifika nikabadilisha uniform na nikasema nataka kuwa kwa steering. Sijui ili happen nini, nikakosa kazi na nikakosa kazi kabisa. Ukaenda driving school. Ukasave tu pesa. Ukaenda driving school. School license ilitoka. Nikakaa miaka, nikasema sasa license yangu. Nimeamua. Imekuwa matured, sasa ninaweza nienda mazako, ninaendesha, ninaweza beba abiria. Mimi nikakosa kazi. Mpaka ya kondakta? Nikakosa hata kazi ya kondakta. Ukakosa ya dereva? Nikakosa kazi ya dereva ya kondakta. Hata nikishika hiyo school, unapata hiyo pesa au zioni, hata pesa yenye nilikuwa nao sijui zilienda wapi. Zikaisha? Nikaisha. Ukafika mwisho? Nilikuwa nimefika mwisho. Sasa, ulikujaje hapa? Siyo siku nilikuwa nimealausha naba kama kawaida. Mnasikia huko nyuma? Iyo siku ati? Iyo siku nilikuwa nimealausha naba kama kawaida kwenda kutafuta kazi. Kufanya nini? Nilikuwa ni tunasemanga kualausha naba kuenda kutafuta kazi. Asubuhi? Lakini wakati nilikuwa nimesema sitarudi kuenda na gari za Ukambani, nitarudi White Line. Miku wakati nilirudi hapo, nikasikia tu, leo nataka kuenda church, so hata sikeenda kubadilisha guo. Atukasikia? Miku toka last day niko sawa. Tutajuaje uko sawa? What is the difference? Tofauti ni nini? Ile venye nilikuwa na mawazo mingi, sasa sina ile mawazo mingi.